Karibu zaidi mtazamaji, hewani tumeganda vilivyo. Ni Davis Mberia, kipindi ni Zilizala Viwanjani. Sipo peke yangu, nipo na mwenzangu Shafi Zele kutoka Radio Maisha, na awamu hii ya pili tunazungumzia dimba nzima la ligi kuu ya soka Uingereza na ligi kuu ya Serie A sawia pia na kule Uhispania. Tuanze tu na jumbe ambazo nimekuuliza. Je, ubashiri wako ni upi katika mechi ambayo itakuwa inamkutanisha Manchester City, the Citizen, wakipiga dhidi ya wabeba mitutu, hawa ni Arsenal. Nali, ubashiri wangu ni City 1 hapa, Arsenal 3. Wacha katambe gotea. Shukran zaidi, huyu ni Francisco Asanis. Kim Powell anasema watching, na usalimie bro Shafizele, amekupa salamu pakubwa. Anasema kwamba nipe beti ya leo. Beti ya leo pakubwa utakuwa unaipata, tutakuwa tunakupa hapa, lakini pia kuweza kupata pakubwa mechi ambazo unaweza wekeza vizuri ni utakuwa unafuatilia mida ya saa 4 kipindi kitwacho The Football Sleep, ambacho kitakuwa kinaongozwa naye Hassan Juma, Moses Wahisi na Robinson Okenye. Watakupa haswa wapi weke senti, na ukivuna pia unawaona kando. Jumbe tatu hivi mbili, kisha tuangazie sasa ligi kuu ya soka Uingereza. Liku yani always tuned in ni Blessed Alan Pro, kisha Chris Da Silva anasema Mombasa tuko ndani, Arsenal ho ye. Wengi hapa mashabiki kwelikweli wa Arsenal, isikwe tabu. Tuangazie ratiba ya ligi kuu ya soka Uingereza, tuone mambo yako vipi weekend hii. Newcastle United wanapiga dhidi ya West Ham United, Bournemouth wapige dhidi ya Everton, alafu Chelsea wamenyane na Burnley, Nottingham Forest watakuwa wanamenyana na Crystal Palace siku ya Jumamosi pale Shafizele. Mechi kubwa sana, mechi ambazo watu wengi wanafuatilia kuweza kuona ile ambayo ameondoa ile Newcastle watakuwa wanapiga dhidi ya nani, watakuwa wanapiga dhidi ya West Ham. Mechi ambayo itakuwa ya saa 8:30, alafu na mechi nyingi ambazo zimeratibiwa kuweza kupigwa. Kuna Bournemouth dhidi ya Everton, Chelsea, Burnley, na pale kwenye Newcastle na West Ham. Mberia, utakubaliana nami kwamba hii ni mechi ngumu sana. Katika mechi kama sita zikifuatana, timu hizi mbili zimeachania katika kufunga mabao. Kumekuwa mabao mengi, kumekuwa na mvua ya mabao katika mechi hizi. Kwa hivyo hapa both team to score and over 2.5. Kwa hiyo mwekezaji ambaye atusikilize itafanya vizuri sana. Bournemouth na Everton, katika mkondo wa kwanza Everton alimpiga Bournemouth mabao 3-0. Hii mechi ambayo inampata Bournemouth ambaye ameamka, Bournemouth ambao wako vizuri. Nafikiri hapa kwa ule mwekezaji ambaye anasikiliza, ambaye mtazamaji ambaye afuatilia kati ya news na Zilizala Viwanjani, Bournemouth atampiga Everton, japo Everton wako katika shinikizo ya kuweza kushusha daraja. Chelsea Burnley, hii ni mechi ambayo Chelsea wanatafuta kutoka katika nafasi ya 11 na kuweza kuruka katika ile nusu ya jedwali. Chelsea Burnley, nafikiri kwamba hii ni mechi kubwa sana. Na Burnley mara ya mwisho kumpiga Chelsea nyumbani ilikuwa mwaka 2017, ambapo alimpiga mabao 3-2. Hii ni mechi ambayo Burnley hawezi toa alama nyingi, japo Burnley ameamka, lakini Chelsea atampiga mabao 2-1. Gomea tu pale tuweze kusikiza semi ya kocha wa Chelsea kuhusiana na mechi hii ambayo inamkutanisha Chelsea dhidi ya Burnley. Kocha Mauricio Pochettino, raia wa Argentina, anatumikia pale Kivukoni Stamford Bridge, anazungumziaje mechi dhidi ya Burnley? Msikize. Always going to be difficult.